pasa. Feel good. Amen. Psalms chapter 30, verse 3 to 5. It says, "You, Lord, brought me up from the thrill of the dead. You spared me from going down to the pit. Sing the praises of the Lord, you, his faithful people. Praise his holy name. For his anger lasts only a minute, but his favor lasts a lifetime. Weeping may stay for the night, but rejoice comes in the morning." Venye nilisoma hii verse, nilikuja kuona that. So, verse 5 inasema, "For his anger lasts only a minute." Hapa nifonge inatuambia that kikosea Mungu ati kwenye mara ngapi. The moment tunamkosea and then tumombe msamaha, hata kabla tumombe, Mungu anakuanga ashapunguza ile hasira yake kwetu na anarudi chini, ako ready kutusamehe. And then inasema siku zote atatupa amani ya roho pale pale tutakuwa na ugumu tukimkimbilia. Yeye tumbarikiwe.